Jina naitwa Caroline Wanjiru. Hapa nimesimama ni kwetu nyumbani. Nilipokea simu usiku saa 7 kuwa moto imetokea. Nikakuja nikapata ni kweli moto imetokea. Zima moto iliitwa, ili respond immediately na wakakuja walisaidia kuzima moto kutoka saa 7 hadi 6. Hii ni mara ya 3 kuzima moto hapa. Tujuangi ni nani? Hivi. Na nilikuwa mbali sana. Hii kitendo ikifanyika. Niona nikiwa mbali. Nikaona siku asimu ati ni kitu kama kitendo kama hii inafanyika. Alafu kukarimbia nikaona gari ya zima moto. Nikajua iko hatari hapo. Nikakunja. Kusaidia. Nikakunja, nikakuta watu wengine hapa, tukasaidia kutoka saa 7 za usiku mpaka asubuhi. Aya, tukaona hiyo kazi tumemaliza. After kwenda, gari kwenda, tukasikia tena moto imeanza tena kuendelea. Ndio tulikuja sasa kurekebisha hiyo mambo. Kuta manimba. Takwa manimba. Sasa wajiko karangi. Nina nini ya manyasi nimeweka hapa kwa nyumba na nina ingine. Usiku saa 7 nikasikia watu wakipiga nduru. Manyasi inachomeka moto huku kwa mama Wanjiku Karangi. Mimi nikaamuka. Nikasikia tena. Hiyo manyasi ni ya pesa mingi. Zaidi ya 500 imechomeka. Ni hapa sijui nitafanya nini. Nataka usaidizi kutoka kwa serikali. Si anja ya kwanza kuja. Hii ni mara ya 5. Naitwa Steven Wairu na niliona moto ikiwa imewaka huku kwenye makuti hawa na iliwaka saa 7 kamili. Hali ya moto ilikunja saa 8 za usiku. Alafu ikakunja ikazima hii moto. Alafu ikizima moto ya mwisho tukakunja ndio hii tunazima hapo. Nansi Wanjikwa Karangi na huko ni Kiratina kisagi. Mabuti makwa ndeigwa tukwate ni mabebirwe ndeigwa mbu mama kejia ya ngiri 500. Rio ni ne makire ndaigwa ni ate akayaroni mabuti meita 5 ombare agwa mangi abana ni moya na ni direct kirangu ikatia na ndi na ngombe andwa yamba ndiwe ka ni kunyonu bakana ni ate kana ni ate ndiramenya ugore nigwenda ugiteri kuma kuthirikaji kana kuma kuri andu meitura mande ithikio tukutondo mokire mothe na andugikali wakiratira na nie mwakio ndi wonire ndi kundu kuraya muno to nyua mae kaithi ndona ndogo ndresi ya no ndre ndona ta kundu ndi nesia kana nikiganda njukite nyinukite ndo igwa ndona ngari ya mwaki yukite ndoka ndamirumirira twakinye nayo bando bariko aba twakora riu kiganda ni bingo kiraga ngari ya mwaki ito twambia kuthondeka twarara nye aba tukiboria mwaki ginya gwakia yumira bathina sara ya kiroko riu thaisi after ngari ya mwaki athie ni wacoka batumuka ringi banini kura gutekuborete ni batukite gwikatia kureke mbisha Marko Magani Tongi Sina Gamiano Kiru Damo Wanjai to know Gumaga to Ekramai Tona Atogo. You know, get a good work of mine. Tacora Simamoto Atoni Cora Magi Craco Corabia Tarman and now Tokanai Tacora Lugo Quanina Ito Corabia. Toka kutithirija. Tatithirijai. Akuma obaitha mugwanjai. Tumira ba dinasara. Kuma dinasarai. Okiamo si. Tago kare mwanjiru. Na
guko ndire ne gitu na nindi sivire message phone calls late at night kendo da mugwanja si otuko na nda receive nda horiro thimo ninjukire ndoka ningorire mwaki utumukite urire mbukite piyo tondu nginya nyogucinete mavati na andu nimegugiukite na ala mokire nimatuteithiririe twathara mwaki hamwe na zimamoto nayo niyukire na yatuteithiriria kuma thaa mugwanja nginya kiroko gia 6 nirio turikire kuthara mwaki ucio gucinira mahuti aha kirita ria mbere niriri ni rita ria keri na no merega gucina mucii rere bitu mucii gucinitwo maita matatu no tutiri twamenya ni mau macinaga ona tutimenyaga gitumi no mucii gukuonekaga ta ciana ciacinite tondu nicio cionekire na ciorio niciugaga walikuwa na kiberiti na nyinyi kile kule toro idali ya damu mwanja ndiku nyumba hii ndokira ndacho ndiyo namba hii mwanzi ndo na nimuthege ukumagia kuiguru gatagati kiumbe hii ndeta muthe ndamwira ukira kuna mwaki othegeire kigwande ini ndamwita njira reke thitu itane kule ugu so thitu itana acio na mamoka tambiriria gukorwo tukuguri mwaki uyu mwaki uma mwingi mamma mia, mamma mia.